ndugu yangu mpendwa katika Kristo, tunakusalimu katika jina la Bwana. Leo tarehe 11 mwezi huu wa Desemba mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo wa 2023. Tuko kanisa kuu hapa, kanisa ndugu yangu mpendwa katika Kristo, tunakusalimu katika jina la Bwana. Leo tarehe 11 mwezi huu wa Desemba mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo wa 2023. Tuko kanisa kuu hapa, kanisa kuu la Mtakatifu Albano Upanga, diocese yetu ya Dar es Salaam, kanisa Anglikana Tanzania. Tunakuletea masomo yetu ya asubuhi na sala, na mimi naitwa Lay Canon George Mandepo, nitahudumu kwa ajili ya nafasi hii siku ya leo. Mungu ni mwema, ametuamsha salama. Mungu ni mwema, ametulinda hata pale ambapo sisi wenyewe hatukusimama kuomba, lakini unapojitazama siku ya leo unaweza kuona ukuu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu atukuzwe kwa ajili yako, Mungu atukuzwe kwa ajili ya familia yako, lakini Mungu atukuzwe kwa ajili ya mambo makubwa ambayo anakwenda kufanya kwako. Na asubuhi ya leo, kabla tujakwenda kuomba, nitaka tutafakari ujumbe huu wa neno wa Mungu unaosema kwamba haijalishi ukubwa wa tatizo unalopitia, Mungu bado yupo. Haijalishi ukubwa wa tatizo unalopitia, Mungu bado yupo. Yupo katika kukusaidia, yuko katika kukushika mkono, yuko katika kukuinua. Na ujumbe huu utaenda kuongozwa na neno la Mungu kutoka katika ile Injili ya Luka Mtakatifu, ile sura ya 5. Nitakwenda kusoma ile aya ya kwanza na mpaka pale nitakapokwenda kuishia. Basi nitasoma kwa msaada wa Bwana. Wakafika ngambo ya bahari, mpaka nchi ya Gerasi. Alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo wachafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuvunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudu, akapiga kelele kwa sauti akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapia kwa Mungu, usinitese. Kwa sababu wamemwambia, ewe pepo mchafu, umtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsii sana asiwapeleke nje ya ile nchi. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsii wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuingia kwao. Akawapa ruksa, wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini wapata 2,000, wakafa baharini. Wachunga wale wakakimbia wakaeneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea, wakamwendea Yesu wakamuona yule mwenye pepo ameketi amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wanaona walieleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsii aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsii, akamwambia awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu kawahubirini mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu.
Wakaenda, akaenda zake, akaanza kuhubiri katika Dakpole na mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Tuombe. E Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo tunalitukuza jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya mafunuo ya neno ambalo tunakwenda kulitafakari asubuhi ya leo. Juu ya mazingira yetu, juu ya hali zetu, juu ya magumu ambayo pengine tunapitia, na Mungu tunashindwa kukuona wewe. Baba, tukapate kujifunza juu ya maisha ya yule mtu aliyekutana na Yesu kule katika mji wa Gerasi. Mungu wa rehema, tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema, tafakari yetu ni juu ya yale ambayo tunapitia. Nimesema kwamba haijalishi matatizo, magumu, shida, changamoto ambazo unapitia, yuko Mungu. Na Mungu anajua kwamba kuna mahali upo. Mahali pengine Mungu ameandika katika ile Isaya sura ya 43. Anasema usiogope, ewe Yakobo, ewe Yeshuruni, mimi niliyekuchagua, ewe Israeli, mimi niliyekuumba. Tunasoma juu ya habari ya huyu mtu wa mji wa Wagerasi ambaye alikuwa na pepo. Kuna jambo utajifunza juu ya maisha yake. Biblia hapa inasema katika hali ile aliyokuwa nayo, yani mapito aliyokuwa anapitia, nyuma ya tatizo lake kulikuwa na tatizo ambalo ni pepo lilikuwa limemshikilia. Na miaka yote aliyokuwa anakaa yule bwana, ilifika mahali hata wale waliokuwa wanamsaidia walifika mahali walikata tamaa. Biblia inasema wakamfunga na minyororo, wakamfunga na kamba, lakini mwishowe akawa anakaa makaburini kule ambako kuna roho za watu ambao walikufa zamani. Na watu wengi hatuwezi kwenda makaburini, ingawa kuna ndugu zetu walikufa tunawajua. Ni kama ambavyo huwezi kwenda kushika, wengi tunahofu hata kushika mili ya watu waliotutangulia hata akiwa mochwari. Tunahofu. Sasa yule bwana alikwenda makaburini. Sasa si ajabu inawezekana kabisa na watu walishindwa kumfuata makaburini sasa kwa hofu ya kuingia katika maeneo ya makaburi. Kumbe shetani anaweza akakukamata mahali, akakupeleka sehemu ambako huwezi kupata msaada. Anakupeleka sehemu ambapo wewe mwenyewe hutaki watu. Hujawahi kuona kuna mtu ana tatizo, anaumwa, mtu anasumbuka, lakini ukimfuata tu ukimuuliza bwana una tatizo fulani, anakuwa mkali kweli kweli. Anamaka, anamnaka, anakataa. Bwana mimi si umu hilo, mimi sina hilo, mimi wewe nani amekwambia nani? Anakukatisha tamaa kabisa unashindwa kumsaidia. Kwa nini? Nyuma ya tatizo lake kuna tatizo, kuna pepo, kuna jambo balo linazuia kuponya kwake, uponyaji wake. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mtu mwenye pepo katika ile mji wa Gerasi alipata neema wakati wa Bwana ulipofika. Maandiko yanasema Yesu akapanda chomboni akafika ngambo katika ile nchi ya Wagerasi. Na Biblia hapo kienda mpaka mwishoni pale kwenye neno tuliyomalizia, wakati Yesu anaungudoka tena akapanda tena chomboni, inaonekana kwamba shughuli iliyoiendea kule kwenye mji wa Wagerasi ilikuwa ni kwa ajili ya ndugu yetu tu huyu ambaye alienda kuponywa siku ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kufanya jambo kwa ajili ya kwako tu. Yesu alikwenda kwenye mji wa Wagerasi kwa ajili ya yule jamaa tu, basi akarudi tena. Alipomaliza kumponya tu, Biblia inasema akapanda chomboni kurudi tena kule alikokuwa anatokea. Angalia upendo wa namna gani huu. Ni kama Mungu alivyomtuma mwanae wa pekee. Katika kipindi hiki pia cha majilio tujifunze kwamba wakati mwingine Mungu anafanya mambo ambayo wewe mwenyewe huwezi kufanya. Mungu amemtoa Yesu Kristo mwanae wa pekee afe msalabani kwa ajili ya kwetu sisi, azaliwe kati ya watu wenye dhambi. Hebu jiulize, kwa nini Yesu alizaliwa Yerusalemu? Pale Bethlehem, kwenye mji ule wa Yerusalemu, tunaona kabisa wakati wa Herode anatawala, na wale mamajusi wanapokwenda wanafika mahali ile nyota inaganda pale mjini Yerusalemu, wanaingia nyumbani kwa Herode, na Herode anaita makuhani na makuhani wakuu wanakuja kufunua vitabu, wanatazama pale, wanagundua kweli imeandikwa, manabii wameandika, manabii wa kale, kwamba atazaliwa hapa Bethlehem. Alafu Herode anasema anatuma wale mamajusi, nendeni mkamuone alafu mniletee habari zake. Na wale watu wanakwenda mamajusi, alafu wakiwa kule wanapomuona mtoto Yesu, wanapotoa zawadi zao,
mane mane, uvumba, dhahabu. Alafu wanatokewa na malaika wa Bwana. Mafunuo yanatoka, wanaambiwa wasirudi kwa njia ile ile ya Herode. Alafu baadaye Mungu anamtokea Yusufu, baba mlishi wa Yesu, anamwambia mchukue mtoto mpeleke Misri. Herode anapofika anapata taarifa kwamba wale mamajusi hawapo na Yesu hayupo, anapagawa, anaamua kuanza kuwaua watoto katika ile nchi. Hebu jiulize, kwa nini Mungu aliruhusu mwanae Yesu Kristo azaliwe mahali ambapo kuna mtu anamuinda, anamtafuta? Mungu atakuweka kwenye ofisi ambayo iko vita, lakini Mungu ndiyo atakaye kushindia hiyo vita yako. Mungu amekuweka kwenye familia ambayo unapigwa vita, lakini Mungu atakutetea katika jina la Yesu. Usiogope. Haya, tukirudi kwenye kisa cha huyu ndugu yetu ambaye alikuwa anakaa makaburini, amefungwa minyororo, wakati wa Yesu ulipofika, Yesu alipanda chomboni, akaenda mpaka nchi ya Wagerasi, na alipofika katika ile nchi, hakuna aliyemuonyesha kwamba kuna mtu yuko huko makaburini ana shida hii. Maandiko yanasema yule bwana alipomuona yale mapepo ambayo yalikuwa ndani yake, sababu Yesu alikuwa na udhihirisho wa Roho Mtakatifu ndani yake. Hapo unaweza kuona kazi ya huduma ya Kristo, na hata sisi nasi tunapaswa kuwa nayo hiyo. Alipotokea tu yale mapepo yakamsogelea. Biblia inasema walipomuona Yesu wakapiga mbio wakamsujudu, sio kumkimbia, walimfuata. Wakumbuka kuna wakati wanafunzi wa Yesu wakiwa naye chomboni alipokemea upepo, Mwinjili Mathayo ameandika ile sura ya 8 mstari wa 23 mpaka 27 pale. Wanasema mwishoni 27 pale, mtu huyu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Hao wanafunzi walikuwa wanatembea na Yesu, hawajui nguvu ambayo Yesu anayo ndani yao. Kumbe ndani yake hata pepo na bahari za mtii. Isije kuwa viumbe hivi roho chafu zilimsogelea. Biblia inasema akamsogelea, wakamsujudu, wakapiga kelele kwa sauti wakisema, tuna nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha usitutese. Mapepo yanamwambia Yesu Kristo. Walikuwa wanajua kabisa mwisho wao umefika. Alafu Yesu anawauliza, anamuuliza yule pepo, jina lako ni nani? Jina lako ni nani? Akajibu akasema, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Mapepo ndani ya yule mtu yalikuwa ni mengi, lakini leo kuwa najidhihirisha ni moja tu. Na lakini Yesu alipouliza, wala kukemea, aliuliza, wewe bwana unaitwa nani? Mapepo yanaongea kupitia kinywa cha yule mtu, yakasema tu wengi. Alafu toka pale yakaendelea kuongea kwa wingi wao. Mara ya kwanza aliongea mmoja, na wakasema wakamsi, Biblia inasema wakamsi asiwapeleke nje ya ile nchi. Nini maana yake? Kumbe matatizo yana mahali pao, yana makazi yake, hayataki kutoka katika ile nchi. Na Yesu alipokuwa wamemsi, Biblia inasema akawapa ruhusa, akukemea, akawapa ruhusa wamtoke yule mtu. Alafu yakatoka, yakamuingia, yakawaingia nguruwe, na yale manguruwe yakazama baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nadhani kurudishe nyuma, kuna jambo utajifunza hapa. Wakati wanajibu yale mapepo wanasema, kwa maana tu wengi, majina yao ni Legion, matatizo ya watu ni mengi, changamoto za watu ni nyingi. Inawezekana hata sasa namna ambavyo tunaishi, kuna jambo ambalo umeliombea, umeomba kwa Mungu, Mungu aliondoe hilo, sio kwamba limeisha. Inawezekana limekwenda tu kama yale mapepo yameingia kwenye nguruwe. Baka utakapojiungamanisha na Mungu kupitia neema yake ya uokovu, basi tatizo lile limekwisha. Kwa nini yule jamaa alipoponywa akataka kuambatana na Yesu? Ni kwamba aliona iko neema kwa Yesu Kristo. Nakumbuka hapo katikati alipovamiwa na mapepo, Biblia inasema akili zake zilipagawa, alikuwa hana akili kabisa. Sababu walioenda kumuona tena wanasema walimkuta amekaa akiwa na akili timamu. Yaani akili zake zilimrejea. Tafsiri yake ni kwamba alikuwa ajui habari ya injili ya Yesu. Lakini alipopona tu Roho Mtakatifu
akamwambia Yesu ni mponyaji. Haijalishi hali unayopitia, Yesu akikukomboa utagundua kwamba Yesu ni ukombozi. Yesu akikuponya utajua Yesu ni mponyaji. Yesu akikufungua utajua Yesu ni ufunguo. Yesu akikupigania vita yako utajua Yesu ni Bwana wa vita. Yesu akikufundisha neno lake utajua Yesu ni mwalimu. Nadhani kuambia asubuhi ya leo, yule bwana alipopona, alipona kweli kweli. Alikuwa huru kweli kweli. Yote aliyomshikilia aliondoka katika jina la Yesu. Hapo walikuwa nasema tu wengi. Manake nilisema haijalishi matatizo yako yako mengi kiasi gani, lakini wakati wa Bwana ukifika, matatizo yote yataondoka katika jina la Yesu. Wakati wa Bwana ukifika, haijalishi pengine ndoa imeleta changamoto kwa miaka mingapi, wakati ukifika ndoa yako itaenda kuwa na neema katika jina la Yesu. Baraka za Mungu lazima zishuke wakati wa Mungu ukifika. Neema ya Mungu lazima ije wakati wake ukifika. Haijalishi matatizo yako kiasi gani. Haijalishi matatizo yanaitwa kwa jina la legioni. Nataka nikuambie hakuna aliye mkuu kuliko Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Yule aliyekuweka hapa unaishi. Kuna wakati watu wanakutishia. Watu wanakuambia maneno yasiyofaa. Watu wanakukatisha tamaa, wanasema utafika mbali. Lakini waambie kwamba hata yeye pale alipo sio mbali. Mungu amekukusudia kukufikisha mbali zaidi ya hapo. Amekukusudia kukutanisha na watu ambao wengine hujawahi kuwaona. Utafika huko ambako Mungu amekukusudia katika jina la Yesu. Haijalishi maneno ya watu yanakujaje kwako. Neema ya Bwana ikija kwako. Biblia inasema kwenye ile Zaburi ya 23, Mfalme Daudi anaandika ile mstari wa 4, wa 5, wa 6. Bwana amenipaka mafuta, amenitia mafuta na kikombe changu kinafurika. Neema ya Mungu ikija inafurisha kikombe chako, inafurisha watoto wako, inafurisha sehemu yako ya kazi. Hata kama watazuia, hebu angalia ule mti unaoota kwenye mwamba. Hata kama mwamba utakuwa umezuia, lakini Mungu anaweza kupasua mwamba na mti ukatoka, ukashangaa mti umemea. Hata kama umepindana, lakini mti umetoka wakati wa Bwana ukija. Kwa nataka nikutie moyo kwamba haijalishi matatizo unayopitia ndugu yangu. Haijalishi nani yuko nyuma ya tatizo. Nyuma ya tatizo ya yule mtu wa gelasi walikuwa na malegion, kulikuwa na mapepo wengi, lakini Mungu alipokuja, alipoingilia kati vita yake, ile vita ilikwisha yenyewe. Yale mapepo yalimsii Mungu kwamba Bwana, sasa sisi tupe ruhusa tuondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani kutie moyo, nadhani kutie moyo. Usikate tamaa ndugu yangu, na usiruhusu adui akakukatisha tamaa. Unajua umeenda miaka mingi ya kuishi. Kuna mahali watu unashindwa kukaa, unasema Bwana hapa nitaondoka, hii ofisi nitaondoka, hapa nilipojenga nitaondoka. Hapana, tulia, sababu Mungu ndio alipokuweka pale. Jirani yako asikutie hiyo nani roho ya kusema Bwana kesho nitaondoka, kesho kutwa nitaondoka. Mwambie mimi nimeumbwa na Mungu, niko hapa kwa kusudi la Mungu. Baka wakati wa Bwana ukifika nitaondoka. Lakini ukiishi kwa maisha ya hofu, utakutana na hofu nyingi kwenye maisha yako. Kila mahali, kila mahali, kila mahali. Simama imara, endelea kumwamini Mungu, endelea kumtumaini Mungu, endelea kumcha Mungu, na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya mafunuo yako na neno lako asubuhi ya leo. Asante Mungu kwa ajili ya mtumishi wako ambaye anatufuatilia. Baba, tunalimidi jina lako siku hii ya leo ya Jumatatu. Mungu, tunaomba endelea kutulinda, endelea kutubariki, endelea kutuongoza. Neema yako isitupungukie katika mambo yote makubwa na madogo. Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi, e Bwana. Wewe ambaye unatuona toka mbali, kama ambavyo ulimuona yule mtu wa mji wa Gerasi akiwa na matatizo mengi, na yeye amesema pale kupitia mafunuo ambayo uliachilia kwako kwa Bwana Yesu kwamba tu wengi, yale mapepo yakasema tu wengi, tunaitwa legion. Lakini pamoja na hayo yalitoka yenyewe. Bwana Yesu, tunaomba siku ya leo, changamoto hata kama ni nyingi kwenye maisha yetu, Bwana zikatuachie katika jina lako takatifu. Haijalishi mapito tunayopitia, e Bwana, tunaomba nguvu yako iwe kuu kuliko mapito. Tunaomba nguvu yako ikashike maisha yetu na kutusaidia penye magumu. Mungu, umesema utapita pamoja nasi. Na umesema tusiogope. Tujapopita kwenye maji mengi,
hatutagarikika. Tujapopita kwenye moto, hatutateketea. Umesema kwa neno lako katika ile Isaya sura ya 43, ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa tatu. Lakini umesema kwenye Zaburi ile ya 23 ya kwamba hata tukipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hatutayaogopa mabaya. Bwana utakwenda pamoja nasi na mabaya hayatatushinda. Tujalie roho ya uvumilivu. Tujalie roho ya ustahimilivu. Tujalie roho ya unyenyekevu ili tupate kukutegemea wewe. Tupate kukuishi wewe. Tupate kukuamini wewe hata katika magumu. Mungu tukauone ukuu wako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Kuna wakati tunakata tamaa. Kuna wakati tunajiuliza maswali mengi. Tunasema pengine Mungu haupo. Lakini hata siku moja Mungu kuwahi kutuacha. Mungu tunalo tumaini katika wewe. Tunayo nguvu katika wewe. Tunayo imani katika wewe. Endelea kutuzidisha katika kila jambo. Na neema yako isipungue, baraka zako zisipungue, na amani yako isipungue na faraja yako, ee Bwana. Mungu tunawaleta mikononi mwako watoto wako wanaopita kwenye shida mbalimbali. Wanaopita kwenye changamoto. Waliopoteza ndugu zao, waliopoteza makazi, waliopoteza biashara zao. Tukiwaombea ndugu zetu kule Hanan, kule Katesh, waliopita kwenye majanga, Mungu wakumbuke. Neema yako ishuke kwa ajili yao. Neema yako Mungu wa mbinguni ikaachilie uweza na nguvu ya kukuona wewe zaidi kuliko kuona matatizo ambayo taifa linapitia. Mungu tunaombea viongozi wetu. Bwana, tunaomba mkono wako usipungue kwa ajili yao. Tunaomba ulinzi wako usipungue kwa ajili yao, Jehova. Mungu, tunaomba kwa ajili ya taifa. Tunaomba kwa ajili ya Watanzania siku ya leo. Bwana, tunaomba kwa ajili ya nchi hii. Endelea Bwana kuachilia neema yako. Endelea Bwana kuachilia amani yako, ee Mungu. Roho wako mwema akaendelee kututia nguvu. Roho wako mwema akaendelee kulishika taifa letu. Walinde watoto ambao wako likizo, Mungu wa mbinguni. Neema yako iwafunike. Mabaya yasiwapate. Bwana uwatenge na yaliyo mabaya. Neema yako Mungu wa mbinguni endelee kuwakuza katika kimo na maarifa. Tunaliachilia jina lako kwa ajili ya wale wote ambao wanaingia kazini asubuhi ya leo. Mungu ukawakumbuke. Wasifanye kazi bure. Wanapoweka mkono, Mungu ukabariki kazi za mikono yao. Ukabariki Mungu wa mbinguni. Ukikumbuka sadaka njema ambazo wamekuwa wakikutolea. Mungu wakumbuke. Kumbuka kazi zao. Kumbuka chochote wanachokifanya na Mungu ukawasaidie. Wewe uliyemkumbuka Ibrahim, ukamtoa Lutu kwenye maangamizi. Baba wapiganie katika zile ofisi ambazo wapo. Walinde watunze. Lakini tunaombea Mungu wale wote ambao wako hospitalini, Bwana uwakumbuke. Wale wote ambao wako jumbani wanaugua, Mungu wakumbuke ukawaponye katika dhiki zao. Neema ya uponyaji ishuke sasa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Yule ambaye yuko kitandani sasa hivi apokee uponyaji kwa damu ya Yesu. Apokee uponyaji kwa damu ya Yesu. Apokee uponyaji kwa damu ya Yesu. Nguvu ya uponyaji ishuke sasa kuanzia kwenye utosi wa kichwa mpaka kwenye miguu, akapone kabisa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunalimiri jina lako. Tunaomba kwa ajili wanaosafiri, Mungu uende pamoja nao katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.